authority kuvunja the store ya mtu na kuiba mahindi. Mheshimiwa Wetangula, you have a chance my brother. Tulikuwa na yeye katika bunge, nafasi hii ni yako. Tunawategemea. Mmesika wapendwa wetu pale. Tutafanyaje? Some of us are aging. I'm not going back at 6 here. He was able to allocate some land. He did not demolish what Kenyatta allocated. When Moi. The block was actually including Wamuini. But Wamuini vile ligawa hivi two blocks Wamuini was given out hii pia imekuja kupeanwa and we would wish that we get a fair hit. Na hii mambo tutayatatua. Na mimi kama kiongozi wenu nitakuwa mstari wa mbele kuongea na rais na vitengo mbalimbali za serikali kuhakikisha mambo yenu haiendi vibaya. So msiwe na wasiwasi mwanze kuhama. We need you in Kitale. We need you in Trans Nzoia. Trans Nzoia is the granary of Kenya. You produce 1/3 of the cereals of Kenya. You feed this country. And we want peace. Na ukiangalia hii shamba mbaye, biko na mbaye ziliwekwa. Kweli it is over to karibu 3,000 acres of land. Na kweli ukifuatilia historia ya hii shamba vile nimefuatilia, naona ya kwamba hawa wakaazi wa hapa kwa hii shamba ndizo wako na ukweli kidogo. Na rais akakuja pale kwa bus park. Watu walikuwa karibu 4,000 pale. Na rais akasema kwamba wale watu ambao wamenyakua shamba ya prison sio ile ambayo iko town, main prison yake 3,000 eka 2,700 imefanya nini, imeibwa. Wale ambao mmenyakua mko na mambo matatu, sio mimi nilisema, ni rais alisema kuna mambo mangapi, akaambia ni mambo gani. Wanaje wengine wakasema hii, wengine wakasema hii, wengine wakasema hii, akasema ni nyinyi mmesema na wale wezi wamefanya nini, wamesikia. Sasa bwana, mimi nasikia tena watu wanaanza kufanya mikutano kusema ati hata natembea ameenda akaambia president afukuze watu kutoka kule kwa prison.